Aya sawa, DJ pull up, twende. One time kwa ajili ya Inaya, kwa ajili ya mpenzi. Tafadhali tutasonga hivi kidogo tu. Frank uko sawa? Solution. Tole hawa. Ona solution. Songesha hawa. Let's realize. Enjoy, eh? Kuna zawadi pia nyingine kutoka Tanzania. Antoni anaomba mkubwa. Ndugu yangu huyu anapenda sana timu moja pale kwa Yanga. Kwa hiyo nimemletea kitu kidogo. Sasa tu chini kidogo pala. Ali. Wawa. Hii bwana ni jezi original kabisa ya Yanga. Na ina jina Injego. Inaye. Ah, shukrani sana bro. Shukrani sana. Asante sana twice. Thank you so much. That was amazing. Guys, for the first time I revealed to you Inaya.
Thank you so much guys for coming. Lakini pia kabla mimi niondoke. Na tuketi chini kwa sababu pia nina zawadi nyingine hapa kama mbili hivi alafu tuondoke, sio? Okay. Na zawadi nyingine hapa kama mbili tatu alafu tuondoke. So thank you so much guys. That is enough for you. All right. Bana kwa sema nini? Kwa sema mpenda. Yeah, nampenda sana sababu Wacha tumuone ilani, ndio? Yes. Tumuone ilani. Tumuone ilani. Wapi naya? Kafuru wapi naya? Aya, ngoja tu kidogo tu sign out Mondi kwa sababu ametoa roho kwa nini? Aya. Ana security. Ana security. Ngoja security jaribu wapi. Aya, twende. Jaribu security baba. Security. Ladies and gentlemen, I want to now to reveal the baby face. Na mpenda tafadhali tuketi tu chini so that kila mtu apate view vizuri. Everybody tukae chini tu, in the next 5 minutes we'll be out. Tafadhali ndugu yangu alinicheki wa mtoto maalum wa mtoto, so to enjoy. Ni dedication kwa watoto wetu na nyimbo maalum kwa naye. Hey, dedication naye mwenyewe. DJ. Leo ni siku ya furaha. Kwa kukaribisha duniani. Wote tuna furaha. Watoto wetu tamani. Wewe ni zawadi kutoka kwa Maulana. Hata mamina tabi tunakupenda sana. Ninaomba dua Mungu akulinde mwana mtoto wangu.